Leo ni siku nzuri tutakwenda kukutana na brother Godfrey. Tunakwenda kufanya na interview today. Ni siku njema kabisa. Yani tutakuwa naye hapa. Karibisha kabisa. Yani viko njiani na kuja. Just stay tuned guys. Make sure mnafuatilia kwenye kipindi chetu cha leo. Kitakuwa ni cha JB Film Studio Show. Tunakwenda kumuinterview baji mkubwa sana na kwa jina la brother Godfrey. Karibu sana kwenye hapa. Tunafurahi sana kukuona na mimi kabisa tutaona kwa vizuri. Kwenye sherehe wale watu ambapo wako pale kwenye sherehe wakisikia ile nyimbo wakiipenda watatamani wande wafanye nini waitafute na wakiitafuta inaleta baraka. Inaleta baraka, kazi ya Bwana inazidi kufanya nini kusonga mbele. Pia changamoto nyingine ni kwamba kuna watu ambao wanasubiria waangalie mimi brother Godfrey nitaanguka wapi. Ukipita urudi nyuma ujao ni mda mwingine. Aha. Ndani sasa amua leo.